Wala size. Eh, wapi unaoki? Ehe, unatafuta nini mahakamani Jumapili? Na nani, mimi nimekuja kuomba kazi. Unaomba kazi? Eh, ya kufalia au ni nini mama? Hata niwe hakimu mkuu. I'm going to go to the house. Hapo mimi ninachojua mtu akiwa anakosa mimi naweza kumtambua kwamba wewe umekosea. Sasa. Wewe unataka kuwa afimu ili ugonge vinyundo. Uelewe hata kinyundo ili kinyundo sio. Tunagonga kwa sababu gani wewe unataka kugonga? Yaani ninasomea watu makosa kwa mtu amekosea. Kwa sababu nimechogundua kwenye mahakama kuna fursa nyingi. Maana kila siku watu saizi wanakosea, wanajichukulia sheria mkononi. Kwa kusema huku kutakuwa kuna hela. Kiki nyumba tuwezi kwa pole, najua kipike hivi, najua kwa sababu ya kujia kwa hivi ya kujumusha sheria au kujia kwa hivi ya hela. Masilahi binafsi. Kwa hivi unatika masilahi yako binafsi. Eee. Kwa wewe umesomea nini? Mimi, yani kiukweli niwe mkweli, wewe mbele hapa hakimu. Mimi sikubahatika kusoma. Kwa sababu wazazi wangu walikuwa kiwango cha chini cha maisha. Kuna kipindi kulikuwa tukakosa chakula nyumbani, kwa kusema nisisome bora tupate chakula halali. Kwa chakula ndio kutafutia hapa. Kwa hiyo wazazi wako wako kwenye hali ya chini au umetokea kwenye familia yenye hali ya chini, wewe unakuja kunyanyukia vitu ambavyo wamekuza. Sasa unanyanyukia sheria wewe. Hapana, nini na wao rais wangu anakuja hapa tunaotea. Yaani hatuna mifungo, tunaotea. Kwamba wewe utakuwa umeimba. Mimi kwa mtu anasema kujitafuta na nitafuta. Sasa unajitafuta kwenye vitu ambavyo hujasomea. Wewe kuna kitu kwa hiyo unatafuta. Wewe unajitafutia kifungo. Yaani unakuja kujitafutia mahakamani. Yaani unamwambia kaka, mimi nielekeze. Kwa nini unataka mbele ya peke yenu? Nielekeze. Kwa nini mfanyeje? Unafungaje watu? Mimi siwezi kuja kufunga mtu. Sasa umeshindwa kufunga mtu. Eh, baba. Unamzuka na kufunga mtu. Eh, mtu kaiba. Umemkasa unaenda kufunga. Unaelewa pale anakaa mtu gani? Pale kuna nani? Wageni waalikwa. Sasa unataka uwaalike wageni kwenye kesi. Yaani watu wamekuja kuangalia umeshawapa kesi. Kwa nini? Hai, huko anakaa mtu gani? Hapo mimi ambaye ndo hakimu ambaye anambia kwa sahihi. Kwa hakimu hakimu tena unaenda kwenye kesi. Wewe ndo kuvuka wapi? Sasa huko sasa kama mtumio. Labda kama ni mnene sana anaweza kukaa huko. Kwa hiyo una hukumu watu kulingana na msosi. Unataka kuhukumu watu kulingana na wanachokula, si ndio? Hapana kaka. Kama kazi zipo niambie, na mimi kwa sipendi kuwa mnyonge sasa. Sina jibu, sipendi kuwa mnyonge. Kama kazi hapa zipo niambie, kama hamna nijue na kutafuta watu wengine. Wote nao nitaji ni wengi. Kijana ni taifa la leo. Nguvu ninazo. Ngoja sasa nikupe document usign upate kazi, sawa? Document. Ya hilo utafanyia hapo, utafanyia mkoani. Toka kuyoyote. Toka. Eh. Mbona wewe unaenda kufungwa? Sio kufungwa, si kazi unataka? Gereza. Eh, uka wape sheria sasa wafungwa wenzako. Kana basi msinyajiri. Sasa kazi. Acha nikajiajiri mwenyewe. Kumekucha, kumekucha.